Leo siku ndani ya Madi TV. Bosi, hebu nisikilize basi kwanza. Kabla cha kwanza. Unajua hiyo inaweza kukupalia. Nilikwambia lakini legendary. Albert, kaa kimya. Niko tayari, nataka kuondoka. Huwezi kuacha kwenda. Lame kimwanangu. Awe haya. Usije kunililia. Bosi anakupenda sana. Kosa sijui kwa nini najeleza kwako. Eh? Mimi na James hatuna mahusiano, mahusiano alishakufa. Nitakunywa pombe yangu hapa nikizidiwa nitalala. Bas, taki nataka niwe peke yangu. Haikufuma. Jumatatu mpaka Jumamosi saa 1 kamili usiku ndani ya Madi TV.